Komasava, Dada Deki, Ginjang, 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 Ginjang. Hey yo, what's poppin', what's poppin'? It's your boy Viva the boy Van, it's like it's Souza, man. I don't know, man, but I just see my man. The one that Diamond the Platinum. I was so bad, eh? Diamond the Platinum. La! Diamond Platinum. Man, bro, man. Come on, man. Come on, man. Diamond Platinum. Jason Derulo. Harisson. Wow. Chley. Wow. Komasava. Wow. Bana. Chupa meliona. Goma melisikia. Ila misiku concentrate na mashairi ya Jason Derulo unajua. But let me put some respect on Diamond Platinum. Man. Komasava ni dude man, but still I'm speechless. I don't know, man. But ni dude mze. Wow. Video na waka mze. Nathani nizakani video ambao ni expensive video ndani East Africa kwa sababu characters mzee, kila mtu alishiriki, maeneo kule mzee, the outfit mzee, but wow man, but nimependa pale inavyoanza mzee, Diamond Platinum anapiga ile whistle flani, mimi najua ni Masai wa wapi, sio kumbe ni Diamond pia, nimependa jiji la Paris mzee, by the way kwangu mimi ni mji ambao naupenda, yani mji ambao naupenda, napapenda sana Paris mzee. Kwa hiyo pia wow man. Paris nimeenda mara nne bro. Na sijabaki kupachoka mzee. Alafu mzee di plaza mwanaza tu. Eiffel Tower hapa hiyo. Eiffel Tower hapa mzee. Hatari na kuna city bus tu wa flani hivi. Oh noma mwanangu, subscribe hapo chini, weka comment mzee. Mimi kwa mara ya pili nataka niangalie unyama. Mara kwanza nilikuwa na mawenge flani, yani ile excited flani. Kwanza tukujua kama tawajasedola yupo ndani. Alafu tutakuja nyingine, tusikilize verse yake mchizi kama Manila kwa sasa labda kidogo, labda mara kwanza sikuiona. So I don't know nisimame au nikae, but fucking speechless man. But right now man, acha nimsikize Diamond. You know why? Hivi kuna kusubscribe, subscribe hapo chini. Au soba, pia ni follow Instagram, pia TikTok, pia vile vile kinyamwezi kabisa mzee. Niko speechless kweli goma babu. Video ni movie. Hii video mwanangu ni the quality man, I don't know man. Suni angali quality ziko ngapi, quality ziko, I don't know. Quality 4K mwanangu. 2160 per second, siyo nini wanajua wenye frame per second. Wow. So you know what? Let go, man. I got a whistle yo. Woo! Check Eiffel Tower yo hapo mzee mwanangu. Check it. Just the rule yo hapo, check city bus yo man. Wachiki watu wamekula madresi funny, crazy dresses, you know what I'm saying? Woo! Maskosho ingenkinga. Woo! Mwono mondi kanipigia kwanza chini, kanipigia timba flani hivi. Timba flani buti mzee. Kanipigia na pulova flani nyekundu kinyamwezi mzee. Man! Maskosho ingenkinga. Unyama lokombeo wapo mzee na ushot pensi flani kinyamwezi kabisa, man. Babu kubwa sana. Wasuru kama kaida yao mzee outfit zao na chomwaga. Ona chomwaga nyaya. Mchizi kaka kofia fulani wa winter. Umo. Segukubalisela. Yani ile kinyamwezi kabisa mwana mchizi kanipiga sombrero fulani hivi. Eh. Utamwambia nini sasa? How you? Maskupuli miswa. Sasa, yani kanipigia uchina flani, mixo karate ka flani. Unaongea nini babu kwa masafa dude? Sugu misu mzimba. Mtoto,
Toto anapiga vimeo sana Bongo Land. Kwa bati mwe. Ah no. Oh, I'm prepared the way I'm chasing and forget the camera. Come about it, flan, you couldn't be a flan, Monango. I'm a pig around the flan. Ya keti kubwa chini kanipigia bagi flani hivi cargo mbuti flani hivi piga ngichanginja mwanangu. Sasa mjomba alipokuja sasa mjomba Derulo hai mitakule Marekani ndani ndani mtaderu au sio bwana. Mjomba Derulo kaja kwamba kwanza au sio bwana ana lipstick kwenye kola. Uyo hapo. Awana na lipstick kwenye kola fulani. Afuelewi mwanangu. Mnyamwezi hapa. Oh, baisa apiga kokoto nini? Haya just dulu hapo. Just dulu apiga kokoto lake swafi. Mnyama kabisa. Unasema nini wewe? Komasava. Unajua Derulo naye mjomba Komasava nitakomo. Komasava. Ila msenga nukwa na po slide ya pundoka ni uwa mbaya. Chize na slide mwanangu. Boya, chize ya nende. No, machika ya po slide. What's the price to love ya? Will you still leave here with me if I... Ya nisubili mwanangu, style izi mizi nishindo mwanangu. Tutuwa dogo je, Derulo juzi tu hapo. What's the price to love ya? Will you still leave here with me if I have a dollar? Acha zalau, tuludi hapa. What's the price to love you? We'll just still leave here with me if I have a color. Da, the lipstick on that side, you. You fucked up my partner. Put lipstick on my color. Could be my dirty secret if we keep it on the cover. Umepoa babu, umepoa, umepoa babu. Oh, watu suwe, suwa me, uwe hapo. Komo saba. Ila so komo mwana, koma. Komo saba. Komo saba. Komo saba. Komo saba. Sato mwondi. Ni mwenye na miwani yangu, masunga tafuta miwani yangu. Mwende kapiga miwani, misipige miwani. Let me look for my shirts flani. This is allow. So kweli mwana. So kweli. So kweli. So kweli mwana. Mwende yaweza kapiga miwani. Mika chukule baridi baridi. No way, man. Go, man. Okay. So, yeah. Now here we go, man. Let's go. Como saba. Yani apule kapiga na singrendi mchizi nyeupe mwani kapiga madini fulani kwenye madini hapo mwanangu utata hapo sasa hapo utata kwenye madini so kweli mwanangu no way man. Kwenye madini so kweli mwanangu ila kama mondi katoa mkono na mimi niko humo humo tu. Como saba. Ah no, kwenye kimasai nipo. Kwenye kimasai mimi nipo mene. Mimi kwenye kimasai pia. Mimi kwa vile
ni mtu wa Komasava, sisi watu wa kwenye Kimasai, sisi pia tunakuagaga hapo kwenye Kimasai. Tuko hivi tu. Tupo everywhere, motherfucker. After Zulaki, Unanu, just on the room, and I'm gonna slide the sun, babu. Kiss a gamble when you're gonna go slide and slide the sun, babu. Oh, yeah, ira pali of Guana don't doka with a chley park and your tamu pali, Monango. If she wants a money in four of us, Miss Soda Mon, come Kimonga, Modana Kiritimamu. Mondana Kiritimamu, Miss Soda Mon. No, Lego, Monga de Mona for don't dokas. Flani metulia mzee South Africa flani kinyamwezi kabisa man nigga man it's a crazy man habari gani ni hapo mchezo kwenye miao katulia zake anakula noodles pale asalamu alaykum kaka na mahabibi jangwani mwanangu mahabibi mix anakula matikiti unajua matikiti asalamu alaykum como estas amigo Afu mwona kwa mbele komostazi amigo mchizi kuna nama Mexico fan mekula masambelo flan utama Hey mama stay kwa wendi nami Ya China mekapua sana Komasava Iyo Afu hii kwa kama katulia nama mafia fan wa kirusi nini ya nila Komasava Upto neka nishtua mwana angu Anashtua man Kadundukia umima kario Ame nishtua man Kumbe, hapo nasema sa-sa-sa-sava. Nikuwa siye kwele waga. Sini hili pwana. Kumbe wana ye kufia diamond nye. Mwana mkwa nende? Yani? Chirula? Chuna nende, funa piga? Uwe, leo tunao mwana angu. Tunao mwana. Oh, I depend on my mama kizungu, mi mama kizungu. The way I put kujam zee, yani it's so crazy, man. Ah, kumbe unayari kachesa na wanaya, usi yo. Kwa mwona zombie anafri gonka gonka, jie kwa zee. Damn, man. Wow, man. Oh, my goodness. Wow. Man, nime vibe. What's popping? And then I'll be back soon to react in a normal way. But I was boring. But Komasava, imenifanya usiku niamke. So that's all. Subscribe hapo chini. Follow DM. Ni follow DM. DM tuna follow squeeze. Fuck man. I'm out.